tulisema tutapiga kura kwa amani, turudi nyumbani na tuendelee na kazi zetu, si ndio? Na Wakenya, nishukuru Wakenya sababu wamekubali kila mtu arudi kwa kazi yake na maisha yaendelee, tujenge nchi yetu. Au sio? Kwa hivyo najua kuna wengine kwa serikali ya Uhuru Kenyatta bado hawajakubali, hasa kwa ofisi ya rais. Mpaka leo chief finance officer, office of the president, anatoa pesa ya confidential vote ati kulipa mawakili wa kuzimia wasimamie ile kesi ya petition. And I want to tell them, public officers, be careful on what you are being forced to do. Those things will haunt you immediately this government leaves office. Wakubali wa Kenya wamefanya uamuzi wao, si ndio? Na wa Kenya wakishaamua, hata Mungu mwenyewe ndiye aliwaelekeza waamue vile waliamua. Nimuulize kwa heshima rais wetu na wenye wako kwa ofisi yake, akubali uamuzi wa Mungu na wananchi wa Kenya ni mkubwa kuliko matakwa yake mwenyewe.